are you? My name is Helen Hatosia. I'm a child reporter for Butere. I'm in standard 6 in Shibanga Primary School. I like English because if I know English, I will know everything. I like to eat chips. My mother is doing work with ICS. My mother is in Shibanga Youth Group. I like to play handball. Goodbye. I am a child reporter for ICS. I live in Isongo village. I am learning in Shibanga Primary School. This is our compound. And behind me there our house. This is our door. There are many chairs, table and cups. And we are going to our kitchen. Here I am seeing table and our clothes. And here there are three stones where we are cooking. There are a sufuria. And here I am sewing firewood. Here I am sewing cups and water pot. Here I am seeing a bed of my mother and my dad, where is my dad and my mother sleep here. I am seeing here clothes and a sanduku. We sleep in a gunya. We put the gunya down and we sleep here. We covered with a blanket. This river collect behind me there are the stones. And this water we wash clothes, wash utensils and come spring. Natoka katika kikundi cha Shibanga Isongo Youth Group. Nikuwa kikundi cha ICS, umejifunza hako nini kwa hiyo kikundi? Kikundi cha ICS nimejifunza kuhusu parental skill. Ni parental skill nini? Parental skill inahusika na watoto kama nini, jinsi ya kulea watoto kuanzia kwa miaka 7 hadi 20 na kitu kwa mbele. Nimejifunza kuhusu self esteem. Kama nimewalea nimekuwa, alafu hii self esteem tunaketi na nyinyi pamoja, tunakulia pamoja. Hiyo talenti yenu kama kuimba, kucheza, hiyo inahusika na self esteem. Hiyo self esteem wamenifunza nifurahie talent yenye iko ndani yenu. Kama ni kuimba, endelee kuimba. Sio ni kuimba tu kwa nyumba, hiyo ni talent yako, endelee kuimba. Kama ni kulima, lima. Kama ni yoyote kazi yenye unafurahia, furahie hiyo kazi. Hata kama ni kusoma, unakuja unanielezea hii imenishinda, hii ni mzuri. Kuhusu self esteem. Asante sana mama, naona hiyo kikundi cha ICS imekufunza hata vile ulikuwa tu unatuani, unatulea tuko na afya nzuri. Shukuru. Tena mutilie mkazo, muwe na heshima mzuri, hata kwa boma, hata kwa majirani, hata kwa shule. Hata wao asante ufanye bidii kwa hiyo kikundi.